Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Naitwa Feisal Salum Toto, sikiliza ngoma ya Mpwa. Naitwa Juma Abdul Jafari Mnyamani, Mpwa. Kichwa kikubwa bila akili ni mzigo kwa miguu. Sikiliza hiyo ngoma wewe Mpwa. Pembeni ya dhumuni la barua hii, utambue uoga ni aibu. Lakini uoga huo huwafanya waoga kusimama nje ya nyumba zao, kutazama magofu ya zilizokuwa nyumba za mashujaa. Mpwa, hatutokufa moyo abada, afadhali tufe mato. Tutakufa na fikra zilizo hai, na tutaishi na fikra zilizokufa. Mpwa, wanika pweza jua ni wapi? Rudi kijijini mpwa, uendelee kupigania nafsi zetu zilizozungukwa na dhiki, kwani hatuna hatunani. Mpwa, mpwa wetu, mpwa fikiria upendo wetu kwako, bado twakupenda. Rudi kijijini, twakuhitaji mpwa. Kijijini Mpwa we. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.